afisa habari wa klabu ya Azam FC, lakini vile vile pia tuko na Tunga Ali, huyu ni manager wa masoko. Karibuni sana ndani ya 88.5 TIC FM. Ya, nashukuru sana. Kwanza tupe pongezi. Studio nzuri zinapendeza na kuna mimi nilisoma hapa 88.5 FM Tanga Kunani. Shukrani sana bwana. Najua kwa upande wa Jafari sidhani kama ni mara ya kwanza hapa. Ya, nadhani umeshakuja. Umeshakuja, hii ni second time sasa. Na. Bwana karibu bwana Tunga Ali. Asante sana, nimefurahi kufika hapa. Asante sana. Naam. Bwana najua kuna mengi sana ambayo umetuletea na kubwa ni mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya. Labda kabla tujaje kujua mengi, Jafarin Baganga najua huko pamoja na timu muda wote huko na kocha, ushaona nini hasa ambacho kinaendelea, na hii leo pia mlikuwa mnamaliza kidogo mazoezi mwisho kuelekea mchezo huu. Labda hali ikoje kwa ujumla wake? Ya, kwanza tunashukuru Mungu kwamba tumefika salama jana jioni hapa, lakini kwa muda ambao tumefika ilikuwa sio rahisi kusema kwamba tumefanya mazoezi. Wachezaji walipata mapumziko ya jana. Lakini leo tumefanya mazoezi katika uwanja wa Mkwani tayari kwa maandalizi ya mchezo wetu wa kesho. Kwa tuseme maandalizi ya mshumusho. Ushauri mchezo wa mpira ni kwamba uwanja mtakaotumia basi siku moja kabla lazima muende mkafanye mazoezi, muone ile uwanja. Lakini vile vile inasaidia vitu vingi sana kwa wachezaji pamoja na mwalimu kupanga game plan. Ukienda kuangalia uwanja labda pengine una maji au uwanja pengine una matope au uwanja uko vizuri. Kwa hiyo mwalimu anapomuona anajua game plan ya mchezo wa kesho, acheze mchezo wa aina gani ili aweze kupata ushindi uwanjani. Kwa hiyo tumeona uwanja Mkwani ni mzuri, hauna tatizo, uko vizuri tu. Tumekuja na wachezaji wetu wote. Sisi tuna ziara ndefu. Tuna mechi ya kesho hapa Tanga, lakini tuko hapa tunakwenda Kilimanjaro. Kwa Kilimanjaro tunakwenda Singida. Uwanja wa Singida ulikuwa umefungwa, lakini sasa rasmi ni katika mchezo wetu tarehe 1 ndio utaanza kufunguliwa. Tukianzia mchezo wetu hapa Tanga kesho ni kwamba ni mchezo mgumu na utakuwa ni mchezo wa ushindani mkubwa sana. Of course Coast Union wanatoka kupoteza mbele ya African Sports katika mashindano haya ya FA, na wana kidonda kikubwa ambacho hawakutegemea yale ambayo yametokea uwanjani. Lakini kwenye mchezo wa mpira lazima ubelieve, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna sare. Lakini ukishafungwa sio maana yake mlaumiane. Muangalie wapi mlikuwa ili next game uweze kufanya vizuri. Yeah. Kwa hiyo tunatarajia Coast watakuwa wamefanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya kuja kukabili Azam. Wanafahamu Azam timu kubwa kwao na wanafahamu uwezo wa timu ya Azam. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumekuja tukiwa kamili, tuna kikosi chote kina ngoma hapo kesho, kina Chirwa, kina Bijo, wachezaji wengine ambao bado hawajawaona kwa hapa Tanga, wakiwaona kwenye TV tu, wote wamekuja. Na niseme tu kwamba tumekuja tukiwa kamili. Tunazitafuta pointi 3 kwa udi na uvumba kwa mchezo wa kesho. Lakini kingine ni kwamba hatuna majeruhi kwa sasa. Kuondoa wachezaji kama wawili ambao ndio majeruhi ambao hatukuja nao, Abubakar Sawa Mishwa Boy, vile vile na Daniel Yamoa, hao ndio majeruhi ambao hatukuja nao. Lakini kikosi chote kiko vizuri. Tunatarajia kwamba kesho kuna kazi nzito. Wao wanataka pointi 3. Na sisi tumekuja wageni tunataka pointi 3. Kwa hiyo kila mmoja anataka kupambana uwanjani aonyeshe kwamba yeye ni nani. Lakini sisi tunasema tutacheza kwanza kwa kulinda heshima ya timu yetu, heshima jina letu la Azam Football Club, kwa maana kwamba kila mtu anafahamu kwamba Azam ni timu aina gani kwa hapa Tanzania. Tuna vilabu vikongwe, Simba na Yanga. Hawa tunaita wa Kongwe, of course kila mmoja anakubaliana. Tushauri klabu kama Kongwe miaka hii inaweza kupata uwanja tangu miaka hiyo. Hiyo ndio tunaita Kongwe. Lakini ukiangalia up to date ya Azam inaanza baada ya kadhaa, tunapata uwanja, tunajitegemea wenyewe, tuna kila kitu. Kwa hiyo tunataka tuonyeshe uwezo wetu ule ambao tunao katika facilities lakini vile vile katika uwanja. Naam, Jafari ni Maganga, afisa habari wa Azam FC, akieleza zaidi vile namna ambavyo wamejiandaa kukabiliana na Wagosi wa Kaya Coastal Union bwana, ambao kesho majira ya saa 10 tutakwenda kushuhudia mchezo huu. Mzee wa America mpira umemsikiliza kwa uzuri kabisa Jafari Maganga wakati amezungumza, na amekuja na full squad ambayo kesho atakwenda kuumana na Wagosi wa Kaya Coastal Union. Unahisi mchezo huu kwa kwao msemo wa America mpira utakuwa ni aina gani? Kwa maana kwamba pengine ugumu kwa Coastal Union na ugumu kwa Azam FC kesho, vile ambavyo unaelewa falsafa ya kocha Juma Mgunda. Kwanza naungana na Maganga kwa jinsi alivyoeleza au alivyoeleza, kwa sababu ni kweli timu inapopoteza mchezo mara nyingi hujiadhari na mchezo unaokuja. Bahati nzuri sana
Coastal Union yuko nyumbani, ana deni, ana donda la kuchekwa, maana kuna madonda mengine ya maumivu yale ya kawaida, lakini donda lilokuwa nalo Coastal Union ni donda la kuchekwa. Donda la kuchekwa huwa alifutiki maisha. Sasa anacho angalau ajifariji, atajifariji na nini? Lakini endapo wataupoteza mchezo wa kesho, basi itakuwa ni balaa kubwa sana. Hilo tuliache. Na ugumu wa mchezo wa kesho, tayari mnapoelekea mechi baada ya 10, mara nyingi kwenye ligi baada ya mechi 10 kuelekea mbele, ni kwamba mara nyingi huwa watu wanaanza kujiweka kwenye nafasi. Nafasi ukitaka kuangalia hasa ile how they stand, ugumu wake ni kuanzia mechi 10 kuelekea pale. Watu kila mchezo wanajaribu kuuhesabu. Kila mchezo unaoondoka anajaribu kuuhesabu. Na ndicho tafsiri ya Maganga ukiangalia ni hiyo. Labda nimuulize tu bwana Maganga, mimi kuna mchezaji mmoja kwa kweli huwa nampenda sana pale Azam. Mimi binafsi lakini kwa sababu zangu binafsi. Frank Domayo. Frank Domayo ni mchezaji ambaye mchezaji wetu Azam alipata majeruhi, akaenda Far Kusini akapata tiba. Sasa hivi Domayo amesharudi lakini bado yuko kwenye recovery. Kwa hiyo ana almost kama wiki moja au wiki moja na nusu tutaanza kumuona na tutakuwa naye. Lakini Domayo huyu ambaye unampenda, basi utazidi kumpenda kwa sababu ameongeza kandarasi ya miaka 2 tena na Azam juzi tu. Kwa hiyo kama mtu ana matumaini ya kumpata Domayo, Domayo bado ni bali Azam. Unajua Domayo anazungumzwa, Domayo anazungumziwa sana kwenye vilabu hivi vikongwe. Kuna watu walimwacha, Azam ikamchukua, ikamtibia. Akaja kaa kwenye levu na yuko on fire. Sasa mtu yule alimwacha, bado sasa hivi anamzungumzia, hapa tungepata Domayo hapa katikati hapa. Nasikia kitu kimekusha. Domayo bwana kaongeza tena kandarasi ya miaka 2 kwenye Azam. Kwa hiyo bado ataendelea kudumu ndani ya Azam Football Club. Kwa hiyo mtaji wako unampenda bwana, bado ni mchezaji wa Azam na kama nilikwambia ameongeza mkataba. Atakuja naye huko shauri, bado yuko kwenye tiba hizi taratibu anakwenda anafanya recovery, lakini akishakuwa sawa sawa basi atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wa kudumu ndani ya Azam Football Club. Tunao wachezaji wa kudumu, tuna Ishwa Boy pale, tuna Gray Aggressive anayeka almost 12 kwenye timu. Na hatujatetereka, na ukiangalia beki Tanzania ambaye anafanana na Gray unaangalia upate. Labda ukielekea kwenye Yanga utampata yule Yondani, ndio type zao wao ambao wamebakia. Lakini kwa vijana wa sasa ukiangalia mtu ambaye anaweza compete na Gray, mtu anaweza compete na Yondani. Kwa hawa followers yana kitu kwa sasa hivi. Bwana sawa, mwana michezo bado uko nasi 88.5 Tik FM ndio unaitegea sikio kwa hivi sasa. Tuko na viongozi kutoka Azam FC kubwa wametuletea hapa tukizungumza yale masuala ya kimichezo hasa katika klabu ya Azam, lakini kubwa kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara hapo kesho dhidi ya Coastal Union. Lakini kama hapo awali nilivyokujuza, tuko na Tunga Ali pia, ni meneja masoko, na hivi sasa ni muda mwafaka kupata kusikiliza kile ambacho meneja masoko bwana Tunga Ali ametuletea wana Tanga na wapenzi pia wa Azam FC kutokea kaskazini huku mwa Tanzania. Kwanza tumefurahi pia kufika Tik FM, sababu Tik FM ni redio ambayo inasikika karibia mkoa wa Tanga mzima. Na ndio maana tumependa kuja kutumia redio katika kufanya advertisement za timu yetu. Cha kwanza kubwa kwanza ambao tulikuja nalo kwamba kuambia washabiki wetu kwamba timu yetu imekuja kutambua mashabiki wetu ambao ndani ya Tanga na viunga vya Tanga. Nini maana ya kutambua mashabiki yetu? Inamaanisha kukutana nao, kuongea nao, kujua nini changamoto zao, nini wachezaji wanataka nini, ushauri wao, maoni yao, ili kufikia lengo la klabu. Maana lengo la klabu ni mpira, ni biashara. Kama mpira ni biashara, inamaanisha klabu inataka ipate revenue. Na revenue inapataje? Revenue inapata mapato yanapatikana kwa wa fans ambao wakija katika klabu zetu kununua jezi, kufanya vitu mbalimbali ambavyo vinaingiza klabu mapato. Kukubwa tunahimiza washabiki wetu wote sehemu walipo waweze kuungana na klabu yetu kesho hapo, tushangilie kwa wingi ili tuweze kujaza uwanja na Azam iweze kupata pointi 3 muhimu. Kwa upande huo pia tumesikia amezungumza masuala ya jezi na hivi sasa pia kuna mashabiki wale ambao wanahitaji kesho wanakuja uwanjani pale wamevaa uzi wa Azam FC, ili mmeliwekaje? Kwa kuanzia tuna agent wetu mkubwa hapa Tanga anaitwa AA Shoza, tayari stock kubwa imeshafika pale wanasema
stendi ya zamani. Stendi ya zamani kuna duka pale, jezi zinapatikana pale kwa shilingi 20,000, uzi mpya, na kwa zile za zamani shilingi 15,000. Anaupata uzi huo mpya kabisa. Bwana, muda unazidi kukimbia kweli kweli. Tunatamani pia kuendelea kuwa nasi hapa kuzungumza. Mzee Mwambili Kampira yuko na swali. Nataka nimuulize afisa wa masoko. Afisa, shughuli zako wewe ni masoko tu au hata kwenye michezo unaweza ukapanga? Jamani, mimi nimeona timu iende kacheze mechi za kirafiki tukiondoa ambazo kwenye ratiba ya ligi. Hii inakuwaje labda kwako kwenye mambo na soka? Mimi kubwa langu kubwa ambayo ni objective ya klabu, ujue mpira sasa hivi ni biashara. Mpira kama mpira ni biashara, tunaangalia opportunity. Kwa mfano, kama naangalia sehemu, kwa mfano labda Mtwara kuna mashabiki wa kutosha, naweza nikaongea na team management ya timu kuweza kupeleka timu Mtwara kwa ajili ya kuuza jezi na kupata zile viingilio, pia na kupromote timu. Unajua mpira wa sasa hivi unahitaji sana mashabiki. Tena anakuja alikuwa ni mmoja chaguo lake, lakini bahati mbaya ndiko maana ameandama na majeruhi muda mrefu sana. Kwa hiyo ukimwangalia ndiko maana kama ndiko maana hatujamtumia kwenye ligi kutokana na majeruhi ambayo anamwandama. Kwa hiyo uongozi ulichoona ni kwamba kukaa ndiko maana chini ili kuweza kuangalia mustakabali wake. Kwa hiyo mustakabali ambao umepita ni kwamba Suleiman ndiko maana tumemalizana naye na yeye ameshaenda kwao kwa ajili ya maisha yake mengine tena. Kwa hiyo nafasi hiyo kimataifa ipo moja. Lakini vile vile sisi kama Azam Football Club, uongozi kama uongozi hausajili mchezaji. Mwalimu ndio ambaye anaamua kwamba aongeze mchezaji au asiongeze mchezaji. Lakini mpaka sasa hivi so far so good yuko quiet. Hajasema kwamba anahitaji mchezaji au hahitaji. Lakini kwa sababu dirisha bado linaendelea, sisi tunamsikiza yeye. Akihitaji mtu tutamletea, na kama anaona kwamba wachezaji ambao wako nao wanamtosha, basi nadhani kwamba huenda tusilitumie dirisha hili kama wanavyotumia wengine. Bwana, zungumza na wanatanga wapenzi wa Azam FC kesho kuelekea mchezo wa ligi kuu dhidi ya Coastal Union, pengine kuna kipi cha kuambia hasa? Mimi kwanza naomba ndugu zangu wa African Sports waje kwa wingi sana. Sasa unajua African Sports ndio ambao wataweza kupasi support ya hali ya juu sana. Nao mashabiki wetu lakini African Sports nadhani watatupa sisi morality ya hali ya juu sana. Kwa hiyo African Sports, kama nisikia sasa hivi, njooni kesho tusaidiane. Tumalize ile shughuli ambayo nyewe mlianza, na sisi tuje tuimalizie hapa. Kwa support yenu tuna imani kabisa kwamba tutafanya vizuri, lakini kushirikiana na wenzetu wa mashabiki wa Azam hapa Tanga, na hasa tawi letu tunatawi kubwa sana pale Mweza. Jana tulisimama pale Mweza tukapiga nao picha, tukapiga picha na wananchi wa pale. Hizi ni kazi za society na ya kijamii. Tulisimama na mwalimu pale tukapiga picha pamoja, tukamaliza tukapanda kwenye basi kwenda Tanga mjini. Kwa hiyo kwanza wa Mweza waje kokote kule walipo hapa Tanga, lakini vile vile niseme tu kwamba African Sports, njooni mje mfurahi kesho. Waje wafurahi African Sports. Unajua African Sports ni kama Simba na Yanga na Coast. Kwa hiyo hakuna mtu anamwambia mwenzie mema. Na hii story wa mzee wangu hapo kwamba Coast wa kidonda, ushauri, hakuna mtu alitegemea kwamba African Sports angeshinda ile mechi ya FA. Kwa hiyo bado kizunguzungu Coast yoni kipo. Na. Au usiwaje mzee kampira. Kabisa. Sio kama mzungu anaweza kaendelea mpaka kesho. Basi na sisi tukajipigia tukaondoka. Magari mafuriko haya. Hayachagui. Bwana, sawa, tutakwenda kufahamu zaidi dakika 90 katika mchezo huu nini hasa ambacho kitaamuliwa kunako dimba la Mkokwani. Bwana, sisi tuwashukuru sana bwana kuweza kufika hapa. Naimani pia kwa siku nyingine tarejea hapa tena kuja kutuambia nini hasa ambacho kinaendelea kunako klabu ya Azam. Na nimeona pia hivi sasa dimba la Chamazi kule nalifanyia ukarabati kidogo. Kwa hiyo pengine tutategemea mazuri zaidi kutokea kwenu. Azam, ni kweli tumestopisha uwanja wetu kutumia sasa hivi, tunafanya innovation. Carpet ambayo tulikuwa tunalitumia tumeona tubadilishe ili tuboreshe zaidi. Lakini kuna kitu ambacho kimejitokeza hapa. Watu wengi walikuwa wanasema uwanja wa Azam ni mdogo. Nadhani hiyo ndio fikra ya wengi sana. Lakini baada kuja engineer kutoka South Africa yule ambaye anabadilisha carpet, tumekwenda kwa uwanja mkubwa wa taifa, main stadium tumekwenda. Tumepima mkono kwa mkono, viwanja vyote viko sawa, urefu, upana, vyote viko sawa. Kwa hiyo kitu ambacho kinaonyesha uwanja wetu kama ni mdogo, majukwaa yako karibu sana. Kwa hiyo mtu anaona kama uwanja wa Azam ni mdogo. Uwanja wa Azam na uwanja wa taifa mkubwa, vipimo kwa urefu viko sawa na upana viko sawa. Kwa hiyo niseme tu kwamba
kwa wale ambao walikuwa na fikra hizo, hata sisi wenyewe tu watu waamini kama kuna kitu kama hicho, lakini tumepima zaidi ya mara tatu na meneja uwanja wa taifa mkubwa. Naam. Vipimo viko sawa na kile tuko sawa. Lakini wenzetu kwanza wana tatani ambao inazidi kutanua uwanja. Mm-hmm. Lakini majukwaa yako gorofani juu. Kwa hiyo lazima utaona ule uwanja ni mkubwa kutokea gorofani. Lakini sisi kwa shauri tuko nia kati ya uwanja kabisa. Unaona pichi hapa na kuja kelele pale. Refalia nini? Refalia anasikia pale. Yeah. Unaona, kwa hiyo nadhani unaona ule uwanja unaonekana kama mdogo, lakini vipimo viko sawa. Innovation inaendelea na tunatarajia kwamba utachukua takribani miezi miwili na nusu, lakini kwa sasa wakati uwanja unafanywa ukarabati tutatumia uwanja Uhuru kwa ajili ya mechi zetu ambazo za nyumbani. Na bwana sawa, Jafari Idi Maganga, afisa habari wa klabu ya Azam FC, sisi tunashukuru sana. Lakini hivi sasa bado tuko naye mwana michezo kupitia 88.3 FM. Tunavuta pumzi, tukija hapa tutakuja kuangazia mengine ya kimichezo ambayo tuko nayo. Kaa nasi kwa tamati yetu majira ya saa 2 kamili ya usiku huu. Ati kubwa ya kufunga na kufungua mwaka.